lakini Mungu hawezi kuitika ama hawezi kufanya kitu kama huyu mtu amefungwa. Atasikia kuhubiriwa, atasikia kuombewa, lakini yale maombi hayawezi kufanya kazi kwa sababu huyu mtu tayari amefungwa. Kama amefungwa tayari, huyu mtu amefungwa kwa sababu gani? Amefungwa kwa sababu amekataa sheria ya Mungu. Ni kwa nini amekataa sheria ya Mungu? Pengine babu yake alikuwa ni mganga ambaye alikuwa anajulikana sana, na basi walikuwa ni waasi katika ile ukoo, hawawezi kumpendeza Mungu. Ikawa ni mateso na shida ambazo ziko katika ngoma nyingi. Bwana asifiwe sana. Tunarudi tena pale pale katika kitabu cha Zaburi 107. Kuna kitu nataka nifundishe watu waweze kuelewa. Watu wengi wanauliza, kwa nini yule mzee anafundisha kitabu moja, kwa nini hakuna kitabu kingine? Mahali uko na shida, maana watu wengi wako na shida, wanatembea ni kama hawana uhai ama hawana uzima. Lakini nikisoma Biblia katika kitabu cha Zaburi 107 hapo 10 inasema, waliokaa katika giza na uvuli wa mauti, wamefungwa katika taabu na chuma. Kwa sababu waliasi maneno ya Mungu, wakalidharau shauri aliye hai. Bwana asifiwe sana. Kama boma imefungwa, kwanza maana watu nasikia hata wengine wanatoa ushuhuda. Mtu anaenda ng'ambo, anaenda namaliza miaka 40, lakini siku ya kurudi anarudi mkono mtupu. Kama alienda Mansolo, anakuwa Mansolo hivyo hivyo. Akirudi nyumbani, hana nyumba, hana mtoto. Kama ni bwana, hana bibi. Kama ni bibi, hana bwana, anabaki hivyo hivyo. Hata balance ya kuweza chakula, ya kuweza kumpatia nafasi hata ya wiki moja, hana. Bwana asifiwe sana. Na shida hiyo ilitokea kwa nani? Kwa mama ambaye anaitwa Ruth. Ilimtesa wakati wakati alifanya nini? Kama kuna shida, kuna kitu huwa inafanyika ama huwa inatendeka. Kama kuna shida, kutatokea njaa. Haleluya. Ama shida fulani tu, kama ni ya kukosa pesa, utoke hapa uende kutafuta pesa mahali. Sasa ukifika huko, ile shida uliwacha umeibeba pale umeenda. Bwana asifiwe sana. Hapa tunataka kusoma kitabu cha Ruth. Hapa tumesikia kwamba alifungwa. Kama mtu amefungwa, amefungwa nafsi. Zile kamba amefungwa nazo huwezi kuziona. Ziko katika maisha na ziko katika kiroho. Mtu wa Roho Mtakatifu, Roho Mungu ndio anaweza kumfungua. Ndio anaweza kaona huyu mtu amefungwa. Biblia inasema katika hiyo familia, wacha nisome hapo tu. Kwanza moja wale wanaandikaga. Ruth moja kwanza pamoja. Ikawa zamani za waamuzi walipo amua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni wa Efrathi, na Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Bwana asifiwe sana. Nataka uelewe sasa. Tumesoma huyu mtu amefungwa kwa chuma. Halo? Amefungwa? Na kwa nini amefungwa kwa chuma? Biblia hapo unasoma kwamba aliasi maneno ya Mungu. Ingawa yeye hajui, lakini tayari amefungwa. Na wakati alipofungwa, na ile shida ikatokea katika ile nchi yao. Biblia inasema wakajaribu kuona chochote, kikawa hakiwezekani.
wakasikia huko sehemu za Moabu kuna chakula mingi. Lakini hapa nyuma huyu mtu anafanya nini? Amefungwa ama akona madhabahu ambayo alijenga kwao. Huyu mtu katika system yake ako ndani ya madhabahu. Halo? Katika system ya huyu mtu akona madhabahu ya kukufa mapema. Haleluya. Katika system ya huyu mtu akona madhabahu ya kukufa mapema. Na katika madhabahu za kwao vijana wao wanakufa mapema. Haleluya. Hasa nataka uwe wewe, ingawa huyu mtu katika ile nchi aliona njaa, lakini shida bado katika maisha yao bado ilikuwa inamwandama. Hata atoke hapa aende Amerika, atoke hapa aende Saudi Arabia, atoke hapa aende Dubai, lakini shida ya zile vifo za mapema bado anaibeba pale. Haleluya. Na Biblia inasema nini? Walipoenda katika ile nchi, hawa vijana walikubali kuoa. Na walipooa, yale yale madhabahu ya baba yake ya kukufa mapema na kuacha bibi ikaua hawa vijana. Hii tunaelewana na mtu. Sasa tunaona kina Mansuru wamebaki ngapi? Watatu. Yakubora kubu. Ni watatu. Huyu madhabahu za bwana yake zimemuua mapema. Hawa vijana baba yao wamekufa, na amekufa mapema. Biblia inasema tena vijana wale wakakaa wakaoa, na walipooa yale ile miaka ilipofika ya yale madhabahu, hawa vijana wote wawili wakakufa. Na nataka uelewe kitu hapo. Ujue sasa hawa vijana hawakuacha watoto. Sio nani watoto wao? Kwa hivyo chukutamela? Chame siyo. Wacha siyo. Haleluya. Sasa ndiyo madhabahu wanapendeka kufundisha uelewe. Kama kuna kitu kinazungumza katika ile ukoo, lazima mtu mmoja akubali kujitoa muhanga ili asikie ukweli na anene ukweli na akubaliane na neno la Mungu. Na hata kama madhabahu itavunjwa katika ile ukoo, kutokea mtu mmoja ambaye atamheshimu Mungu. Haleluya. Tunaona watu wanang'ang'ana na kwenda kuvunja madhabahu, lakini kama madhabahu watu wanavunja na hakuna mtu atajitolea asimame na ajishikanishe na Mungu na aheshimu Mungu bila kujichanganya, bila dalawa, kuna mali tena itachukuka tena. Haleluya. Tunaona watu wengi ambao nimeona watu wengi sana wamevunja madhabahu, wametoa sadaka kubwa, wametoa dhabihu kubwa kwamba madhabahu ivunjike. Haiwezi kuvunjika kama wewe hujajiconnect na Mungu. Haleluya. Hichi kana upupu, hata kama ni mbege mri bade bade, lete mafuta hata kama ni petroli mwakishe, mkori ilo chwende, mkori ilo kimi vungu, mwakote ilo vungu, wakati mkori. Lakini kama hakuta kupatika na mtu excuse, atakai jishikanisha na Mungu, hakuna answer. Halo? Mungu anazungumza vizuri kabisa. Anasema, kama utaniheshimu, na mimi nitafanya nini? Nitakuheshimu. Kama utakataa kuniheshimu, hiyo ukoo nimeondoa mkono wangu wa miaka mingi, hapo kwenu hakutapatikana mtu mzee. Wewe Mungu dada. Na naona watu wanaona tu mche. No. Mungu alizungumza vizuri na hata na eh, kamwambia kwa sababu umekataa kuniheshimu, mimi nimeondoa, nimekata mkono wangu wa miaka ishirini mwenda mpaka miaka ingapi? Mpaka miaka shilinga na bado mwaka na njini. Nimeondoa? Nimewachia miaka 38. Pana swisa. Nimewachia miaka 38, 31. Na hiyo miaka nilipokuwa siku moja nikipiga hesabu,
Mimi wanafundisha mambo ambayo nimeyapitia, ili manake ni watu wengi wanapitia hayo mateso. Mimi nilipokuwa nikipiga hesabu nikaona mzee wangu, baba yangu alienda na miaka 40 huko. Sasa mtoto wa kwanza na wa pili mtakuwa mkono akili. Eh? Haleluya. Mwasi wa mifondo fondo hata msema na mkicha vendeli. Hakuna kitu mnajua. Eh? Sasa ndio mimi wanaeleza watu waelewe. Na ujua madhabahu si kitu ya kucheka cheka. Na mimi nikiwa mdogo Mungu alikuwa amenifunulia hiyo siri ya madhabahu. Sasa mimi nilipoanza kupiga kelele, wakanitesa sana. Ikabidi niende kulewa na wajomba. Unanielewa? Na ufiri mtu aliyekuwa aliye ndani ya system ya madhabahu, maagano yaliyowekwa na mtambulisho wa ng'ombe, ya zile nyama zilizonenewa maagano, mtu aliyekula zile nyama hata asikie neno la Mungu la kweli, huyo mtu huwa ni mpinzani. Maana zile nyama ndizo zinawekwa kwa system, na ishango ndio atakapo mgonje, na ikapo mgonje kabisa, eli ukashiba na kwa Mungu ubele. Shiba wananielewa mama? Eh, ile ng'ombe, na nataka niwaeleze kitu mwenyewe. Ile ng'ombe hakuna siku ile ng'ombe na uliwaga mchana. Ya baba na kio. Kama ni nyama ya kweli, kwa nini isiulio mchana? Hata huyo bora pia kwa dola nyo ufatie huo mchana kio. Sasa serikali nasi yuko ndio na baba na kio. Haleluya. Na tena ikiuliwa, kabla haijauliwa, kuna mbuzi ya hapo itaungua kwanza. Nisira na mejipo rade eki. Wendiye gichi ya huku, wache enaki. Mejipo hata oko nama nama linga. Nima nama linga bikunani otamba amba. Nisho ose, nehiucha ashanyama moto ya bekezuzu. Ani kakoro huwa wada shokai kwa. Pane sisa. Na ule uchazi huwa wanafanya. Kwa sababu kila bome kuna madhabahu zake. Kama kutakuja mkanga wakuja kutengeneza boma, unampata. Wewe hujajua watoto wako wameangaliwa kwa satellite ya utumbo, wamejulikana fulani yako na nyota, fulani yako na nyota, fulani yako na nyota, fulani hana ni kidogo, fulani yako na pia nyota. Yule mkeni mganga atakayeleta dawa ya kuja kufunga boma, bwana sasa tuna nielewa, nataka nikufundishe mambo ya uelewa. Siku hiyo hata kama huna nguo watakuvalisha vizuri. Yule mganga akikuja na mkoba, ama walikuwa wamezoea sana kutembea majini, lazima kuko na kingo na briefcase hili. Pana sasa sababu majini huwa haidobaki hivi ni vitu za sasa. Wewe utalazimishwa hai oma mwana oma kumkuwa na mgeni bandu wale tipo mwali ni omo mwanuko kuduka mwufu kisi ya mwaka mwapata na hiri na gip hai kusaki mwaka hai jile mwere kuki aa ya daduka choku na gada na te hai kusakenda sana kusakenda joshua chukenda. Sasa wala wazia watakugana chukule tumemweza basi. Kwa nisho sa? Ibu mba? Babu wale mganga akisha enda. Kwanza akiwa pale ndani atakuwa akikupembeleza. Hai unumunu uwa ngui. Oke rete nyana. Oke mbuwa. Oke mwikiria. Iwe dawa ya pale imechanganywa na miti za pale. Zimechanganywa wengu utakuwa wakango. Mganga kikunwa wengu utakuwa kwenye nefakuzi. Mwenye kata?
Saa hiyo wamesha kuseti na wamesha kumbuka kila kitu. Enda, wadugu zake, wakaichukua kanda kufanya na hiyo kazi. Sasa kazi yake ukani kwa kazi yake Elisha tu. Na tena wale ni wachanja. Bwana Yesu sana. Ni wachanja. Bwana, hipo kapo kashafu, mwanu ishe ni mkongi. Ni mwanyo ni mpango. Kuka chukolo mati ya mlole wa choko. Leru kaka mwanga ya shahaya waki. Tauni bada. Kuna mwende katuni na kunde putu. Hande mne kwa uu. Nibu ichizi ya. Yenda funga mnyangu. Kwa mwanda kwa lepuna nini mwani. Na alikuwa anapenda sana kufata ya nini. Yanda vala chito na maru. Wanacheza nini mnacheza? Watu wanacheza sana. Na mimi kifundisha mambo. Watu wanacheza. Na jamaa alikuwa very smart, very pure. Tumfumana. Nichekesho. Hata dedio putu. Ya ende takuni. Tambele mandu mwakia na abana. No. Kaleto mbani. Sasa kwa mle, mama ya daka na msigo. Nichange mama. Nichange pesa. Ni Mungu ya kifo kubo. Tabuwa kubo kilisha ni. Nini changa visa pesa nyabele. Nidhirile kwa hini. Hedo kata ki. Tabu mgenu asha asha imbiriki. Hai. Kwa kundema. Mwenye na pato ni mwenye mchinjila mkuku. Huko kina mkuku raki. Kwa? Hata danishi kwa ishi mahali. Na ishi mchini. Lakini mpancho mkuku waze ni mbeni. Ni kunu waputu. Ha? Masukuri ya kachangwa. Gi wakasema hatu mweweza mkuku. Akanwa. Gi. Oke mkama nuku. Oke fini. Kwisho. Wakajua yes. Tumeseti ki. Wenda wonu sene mwana. Mana wakisha, wana sifisa. Wakisha kukamatisha hivyo, wanakata waya za pandini. Yeri chiki chukutu seke ndele ya. Mana, wache zeni ya shina. Wana sifisa. Sasa hini nataka nukuambia hawa watu sikitu raisi hivyo. Wakifunga, wamefunga. Na usipoelewa, utabaki hivyo hivyo. Bwana sisa. Wacha niendelee hapo chini usikize. Akafa Meleki mumewe, Naomi na yule mwanamke, wakasalia wanawe wawili. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili. Na huyo mwanamke akao amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Bwana sisa. Basi wabeke mkama naha, bwana amekufa. Wabesuwa mkama naha, anamefa. Haya mother in law, nomoni mtu wabamu wafu? Wafu. Wabebaki mansoro wangali. Sasa nataka nikujulishe ama uelewe, yale madhabahu ya kisha kupiga Mungu kabisa. Pale ulikuwa umetoka, ndekote fuma njara. Haleluya. Sulitolewa na nja. Ripoti ikakuja, chakula imeja. Sasa wanataka kurudi. Hata kama watarudi, watarudi mkono juu. Haleluya. Na mpaka sasa, hiyo ndio mambo ya madhabahu uelewe. Hata niko kubwa na watu haya. Kwa mfano, watu wengi wanataka kulima kreti. Sindio? Haya shensha. Lakini kama madhabahu hapa inazungumza, hapa nyumbani, biku anda kireti. Aisa, kwa kwa falafu. Nampato? Utalima ya. Usiga vindo putu. Kumbe
2000 na bei chana hiyo. Rachel kafunya mapemba kwa funga mnyango kutu. Lakini sa 2000 na funde mapemba. Jitu kukucha afungua mnyango kungia. Mbeka du. Nanipata? Sasa lazima uelewe mambo ya madhabahu. Mambo ya madhabahu hata utoke hapa uende Amerika. Kitu cha muhimu ni upigane na madhabahu hapa hapa. Kaona garumira. Kama imekubali. Hayo jokandiki. Pana sasa. Haleluya. Ninazungumza hivyo kwa sababu ya hii maidota. Acho kuna mambo mengine lazima tucheke kidogo. Ikiwa wamengangana kabisa, YouTube mkubwa bwana kitu. Nini? Anda. Baada hapo kwenda kunde kutokende. Pana sasa. Madhabahu taki, haitaki nini? Haitaki nini ndege? Haleluya. Tuna nielewa? Yeah. Madhabahu mimi wana kuna kitu mimi wana kaa na kusikiza na watu waelewe. Madhabahu kama huyaelewi. Madhabahu inakataa usinunue hata kiatu kizuri. Kitu kuko kuchirwa kwa mkono. Mara mshipa, mara mgongo, mara sijui. Madhabahu haitaki. Siku moja tulienda kuhubiri Mesi. Mama mwingine akakuja, "Oh, mwanapo, ona kwa pesa za kindo." Nao, sino. Kwani hakuna mtu alivaa viatu ya ngozi. Na bahati alipata kazi ya jeshi, lakini mshahara wake wa kwanza. Bora pokea bora unakaa fungua bahasha. Ana wakati nilikuwa ni mbeleni sikuacha hizi kitu inaingia kwa simu tunatoka wakati nilikuwa ni bahasha. Taru kosha kuzubaki ya bandu wani yashu. Hai jifti yu, jifti yu, jifti yu. Na kufunya vatu, na kusikanya. Wala kunda kuwe mzina vatu, na mawa. Mipo mambia, hai kitu kito, hai, timishi. Homo, pelo wa mingu wa mawa, tempo nde. Kade ya kuwado, nizi nyumbe la akunya ki, yu si mapeo. Yu ni mzimu. Hallelujah. Unajua mapepo na mizimu na majini iko tofauti. Mizimu ni mizimu. Na majini ni majini. Na mapepo ni mapepo. Sasa usipoelewa hizi channel utashangaa sana. Nilikuwa nachekesha mama yangu asubuhi. Ni asubuhi ama ni finja. Ni leo. Kamwambia ujue channel ya mizimu. Mtu ambaye yuko katika channel ya madhabahu. Upande ni madhabahu, akija kwako dakika tano. Mtazungu, dada na medibor, tumewasilia, hai, ananipatia shida, zake, ni msaidie. Lakini, baada ya dakika tatu, ama tano, wacha nipatie tano, amerudi pande hili. Unapata? Ameingia kwa ile maagano yako. Sasa wewe mtu wa Mungu usipojua huyu mama umke kwa kusekia tompa kata kwa kona kidegeo. Lakini saa hii hamko pamoja ako pande ile. Na akiwa pande ile hii maneno unayemueleza haisiki. Unapata? Haifanyi nini? Na hasaidiki. Kama mwingine nilimfukuza hapa juzi. Alipokuja alikuja tu negative vizuri. Ndani ya dakika tano ametoka kwa negative, amerudi kwa positive na ameingia kwa negative ili apande ile. Asa mimi kwa sababu nina Google mtu kama bei mama
na saa yako imeisha. Mbona asikana na kwanza kwanza wao umemchelewesha, mimi nimelala nikiomba usiku wote. Saa hii tanko nafikiria dadaona tatizo ni kindo ni gasi. Nanda kona gasi yako ni uchecha. Tabu, ai wewe nenda. Bwana siwe sana. Akashindwa ku akashindwa kukunielewa. Lakini yeye pengine alielewa. Kwa sababu yeye tuko pamoja, lakini baada ya dakika tano ametoka ameingia pandili. Sasa huko na jamu malaho, yechikana madhabahu, lakini yeye hataki. Wavunjwa ni kwaba shabagusi. Unanielewa? Ako katika zile roho za wazee, ishe bora madhabahu ndiyo vunjika kwa baba Yesu mpaka mwanzo wao. Mwana bonya kazi ya du mpaka mwanzo wao. Pele mwana shikana madhabahu bila mwanzo. Didi mika. Nafata sasa. Sasa huyo mtu hata kimwambia hapa mpe, mweke mafuta, umweke sio nini deliverance, hata uhuduke. Ukeme hata ufunye luda. Kesho kanye. Unanielewa? Sasa lazima hawa watu uweze kuelewa. Biblia inasema hapo chini mstari wa 20 mstari wa 6 inasema ndipo alipoondoka yeye na wakwaze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu. Maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewaachilia watu wake na kuwapa chakula. Haleluya. Sasa andukuko umeenda huko. Sasa Mungu anakueleza kwamba ale pale ulitoka ulikimbia, watu marugu kapatikana, weke manga kapatikana, mburi kapatikana, ng'ombe lazia kufunya mariva, mburi lazia kufa masa. Chukuna nyele? Shetani hat kutanka upate zile baraka na watoto wako. Shetani hakutaka upate baraka na mme wako. Manake yale madhabahu yanasema miaka mrongo hii. Mbasi. Yuna kizazi kingine miaka 33. Wonba? Hii wonda hana. Mambo yake imeisha. Chiko wana nyeleo? Aniposa unakutaka mimi hapa mkitaka kufundisha, na kufundisha mpaka uelewe. Kwa mimi ni mjani. Ndomo kofi na miaka ile kutale miaka mdogo na dunia. Hiyo miaka 39 huyo ahana nyuma kusia miaka mdogo na dunia hivi niko sie kuya mko. Unanipata? Sasa hizi miaka zote zilikuwa ni miaka ya kutoa pesa, hakuna chochote atabakiza nyumbani. Kimo nelewa, mnanielewa hapo? Mimi wanaeleza watu kila siku. Sisi hatu kuwacho na nyumba. Nesu kwa na nyumba ini ya sa sigadi sa wanuro. Yani ya rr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 
Na mimi Mungu alimjalia kukaa na akili nyingi. Nema ndio alikangaza alikuwa mti. Unanipata? Sasa. Sasa yale madhabahu ninayowafundisha, hii madhabahu ilikuwa na timetable yake. Mwezi wa 4 nika kijana. Kijana ambaye hajaoa. Kabona kwa lobwashwa utabakisha hakuna mtoto utaacha. Kama hiyo watoto wa nani hiyo wanaume. Kuna mama wanani hapa. Bwana Swisa. Sasa mwezi wa 8 racha unda mtu uko na boma na uko na bana. Weke microphone phone mwashi. Na hivyo huyo mzee anaenda hapa anawacha mwanamke yake wafungwa mwanoka na merili. Yesu bwana mwanao wa merili. Mama alikuwa hana nguvu. Mimi ndio nilikuwa naenda kutafuta maziwa. Aya. Tumengangana. Mwari wa kunyanya, kwa ikenda, kwa ikumi, kwa ikumi ni meri, kwa ikumi na hivi. Huyu mtoto ni wa miezi mingapi? Ile madhabahu inakuja kuchukua mama sasa.
Na ilikuwa tarehe 10 Disemba hairuki. Hata nyanya alienda mwezi wa 10. Alienda tarehe 10 Disemba. Unanielewa sasa? Nataka kufungwa maadu, uweke error juu, ujue vile madhabahu inatesa watu. Na kama kwenu kuna hizo madhabahu, kuja usikize mafundisho. Nifuate kwa mtandao, hata kama uko mbali. Sikiza mafundisho, usio unapataka hasara paka ukoo ishe. Tawe imepatikana ya kudisconnect madhabahu. Disemba, haya. Na hiyo madhabahu kama imeenda na mama na amewacha mtoto. Pale wifi yake lazima aende. Maana nigeuka baka. Napata. Imeenda hapa tena pale wifi ameolewa inabeba mtu. Kijana anaenda. Mjukuu anaenda. Inaenda na watu wangapi? 4. Na hairuki. Halo? Madhabahu za kitaita, madhabahu za kiasili. Ikifika Februari, March, mwezi wa 4 inaenda na mtu. Mwezi wa 6 inaenda na mtu. Mwezi wa 8 inaenda na mtu. Mwezi wa 10 nyumba zinapigwa na maradi. Lazima iende na ng'ombe na mbuzi na makuku. Unanielewa hapo sasa? Sasa ndio watu hawataki kuelewa, hawatena hawataki sikia. Na wengine si ati hawasiki, wanajua. Wengi wanajua vizuri kabisa. Ilikuwa kama mambo inafanyika kwetu mpaka mkianza hata mkiangalia tarehe, inentari. Kuri morugo mnyenyentari. Entari. Morugo mfungade. Entari mrugo mna mfungade. Ira na hao. Watu wanakuwa. Nielewa. Kwa sababu kuna maagano yalifanywa. Na shida ukirudi nyuma, hawa watu walifungwa katika kigingi tena cha chuma, tena na wasi. Ama Biblia inasema nini? Biblia inasema kwamba na shida. Tukirudi hapo nini? Zaburi ya 107. Ni shida. Sasa ili ujue hii ukoo haiwezi enda mbali. Unaona hiyo kitu imefuata. Haleluya. Wacha turudi tena kwa Zaburi. Kusikia vile hii madhabahu inanyorosha. Zaburi ya au wale watu wanaandika. Zaburi ya 109. Tunaanza hapo saba. Nasema nini? Katika kuhukumiwa ataonekana hana haki. Na sala yake atadhaniwa kuwa ni dhambi. Kwa nini huyu mtu ameokoka na maombi yake inaonekana ni dhambi? Kwa sababu amefungwa. Na kwa nini alifungwa? Ni kwa sababu waliasi maneno ya Mungu. Bwana asifiwe, lakini bado kuna shida. Bwana asifiwe, bado vikoba viko kwa boga. Bwana asifiwe, bado veko na nguvu za waganga. Bwana asifiwe, wako na visho vavaganga, wako na mangozi yao ya kufanya matambiko, wako na matasibo yao ya kufanya matambiko, wako na mikomba kwa ng'ombe kubonya matambi. Tatu mimi na wagazi ile wengine wanapenda sana kubeba zile mikomba ya kindu ya ng'ombe. Ile iko na mambo yake. Si ati kitu rahisi rahisi hivyo. Wanaenda kubeba mkia ya ng'ombe. Una miaka ya kubeba hiyo kitu. Unajua maagano yake. Unajua kuna mambo mengine watu wanachukua tu mchezo mchezo. Bwana sasa. Ndio wako wenda zero ukena kuneka. Ukamelia miaka fulani kuvunja. Ukaleka kuvunja. Oko. Sialienda. Bwana sasa. Wakuna kuneka. Pakana umeka fulani kuvunja. Nishe ni ungie kindo sena mafumbaga mwantu. Umesa kubeku ende na. Ama nukune kemisi. Nseji mbibago sibicha agora. Hapo Biblia nasema nini? Katika kuhukumiwa ataonekana hana haki. Na sala yake atadhaniwa kuwa ni dhambi. Siku zake na ziwe chache. Hallelujah.
machukuru hao bandu ikae mati. Alafu hapo mbele nasema nini? Usimamizi wake na atoe mtu mwingine. Oh, kuna mfano. Machukuru akikwenda kae mati. Na mtu mzima wade ki tawala wake. Huyu mtu ameenda na miaka kama vile sisi, kama tungekuwa tumebarikiwa na ingawa ng'ombe la mzee tuseleenda weke mwapo ng'ombe zote, baba alikuwa na ng'ombe nyingi sana na mbuzi nyingi zote zilienda na makondoo nyingi tu. Usimamizi tuwe mtu mwingine. Niko makaba kama uchecha au mana umu mseke mtu midi ya uche ukae genzi sana kacha umu mzero uwe kazini ya nime patana kabisa mana nikingevi kila mahali watu wanatetemeka ayu ya kijana wacha ya patana umu kwenki umu mzero uwe kazini mani sweza. Sasa usumamizi mwingine achukui. Baba amekufa, mama amebaki na ng'ombe, amebaki na mbuzi, amebaki na mashamba. Mashamba itageuzwa. Mwache siwa plot, mwache siwa vandiveri ndi ya mbuzi. Kitu, kama ochi mani. Mzee, tumekuja. Pengine mtu mungu wacha afa. Mungu wacha afa. Mkeku afa, taa. Haa, hii shamba nyote ni yangu. Tulikuwa tumemwachia tu kaburi. Sasa wale watoto watakaobakia bieda hapa. Pengine weka chakireti. Hei mchacha habia kuwa. Sengengia bikiro na getia bikiro na. Na uchi manuwa bikiro. Picha na mzee. Kwa nani? Na hile kaburi. Nya mzee na hile ingine hile. Kwa zaga ya beka. Kaburi wa rangi. Kawekwa maua juu. Unasema kaburi gani? Pale kuna maua. Pale atile. Ah. Wewe kwanza umetoka. Wewe mimi ni mtoto wa. Nizo. Ah. Mzee. Hivu mwaka wanusikuletishi. Tahari kwa sikina bamba fuma ama tufungwe mbo. Mwere mwana fungwe kwa shine chani mze. Hao. Wawuli wacha sengenja. Siku wacha lakini. Nisame kama nimepote. Lakini ya pana. Sungu walikuwa jirani. Bile kwa mwana kwa cheka bada. Naishi ndeyo. Wenda afwa he. Mwere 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 usa mbuba. Mikabalisha kitu. Hunde muna mbuba. Tao mwano mri uifu wapo. Mwano mri wapo. Chokulale ya nabani. Kana sisi. Sabi bile nasema. Tawala. Fanyi nini? Sikuwa mwingine. Wanawe na wawe yatima. Na mkewe na awe mchani. Mkode sikilo. Yatima na mama akawacho nini mchane. Lakini madhabahu ya kina baba unajua inapeleka watu mapema. Unataka ufungue macho usione kaona kwa kwenye mtu ndio aenda mapema. Hata yule shangazi yako ameenda mapema, hata kijana yake alienda kama miaka, ujue bado kuna kitu kinazungumza. Takawa kumuoni kukubali kufunwa kwa hiyo connection yao tangu msingilo wa nyama. Let it together. Na wale watu ni wajanja. Magano waliofanya, walienda wakafanya magano na shetani direct. Na ile wakawa sasa ile ya ng'ombe wakikula. Wale watakaokuja wakasikizana. Sasa wani hedi vikwanyanga, nizidi kuona malombi, nizidi kupaga Disemba. Mizimu ya chasahua. Wala dekulo unu. Batuloni ndi ya simu. Wanya kazi mbasa. Sasa wale wazee wenyewe wanajua kitu gani kinaendelea. Maana wale walisikizana na shetani, mwafunya ng'ombe, lakini hii ng'ombe ni ya kuleta wale, ni kama kuku inamwagiwa mahi. Mimi tasiki wadege. Sema mama, nashangaa. Napenda nyama sana. Mimi nilizikundwa. Nilizikundwa. Wao unaona wale watu wanatoa ng'ombe, wako miaka 90. Na hao ndugu zao wanaenda na miaka 30 na
Lakini mwanae mwingine alienda 135 na waenda na ndiki zake kabisa. Nampata? Na sasa ni kusaka kujua hii madhabahu. Yule wako pale juu, wale wazee wako pale juu. Wengine watakuwa wakienda na wandugu zao. Wakishamaliza wanakuja kuanza sasa watoto ya wandugu zao. Sasa leo kwa chasikie baba. Kutanga na watanga wanao na kuomba watafute chakula mbali na mahame yao. Mdai na anase vitu walivyo navyo navyo. Wageni na wateke mapato ya kazi yake. Sasa hakuna mahali, wakati mahali umeenda, umewacha hapa, umeenda Mombasa kufanya kazi, utarudi mikono mtupu. Hakuna chochote. Unanipata? Kila siku utakuwa ukifungiwa nyumba. Kila siku wewe kazi kama unafanya, watu wanapunguzwa kazi, wewe ndio mtu wa kwanza. Punguzo. Halo? Utaenda kukuta wengine kampuni imeuzwa, lakini hujui kwao sana na kampuni. Eh? Utakuja kushtuka, eh? Bado bado kwa wengine na kazi. Aishi ndani tulopo. Hata kama ndio nipo. Ini ato atejo. Hata nimenunua nini, nimenunua nini nyumba pale mabon. Hata karibu kwenda kuona kwa fani. Hiyo seni ya huyu bwana rumi 10 ni dako. Hai, atamwandu. Eh, angule kodi kwa nini akazibwa? Kaona ashakwa azama. Eh, atajivumia yani chemku ni kata kaka du. Baada siku chako na kusema, eh, wewe kadi ya kazi kwapi? Si mimi nilikuwa kwa kufunya kufunya kwa kufunya shaka. Kampuni ya kabilo rangi. Bali shimo hivi. Acha sikwambia tuna shako. Ndio shiko. Hakuwa na juu na shaka sweka. Hapo nane tikiti hakuna. Yale nisigadia sikira mtungi golfu yakaona wafoje chandri yani au. Kwende mani ya mzi nkumu. Haa, na cheza nini wewe? Cheza na madhabahu. Yule mtu ajui mambo ya madhabahu ndio anaambiwa, lakini mimi naielewa. Mdai na anase vitu vyote alivyo navyo, wageni na wateke mapato ya kazi yake. Asiyo na mtu wa kumfanyia fadhili, wala mtu wa kumhurumia yatima wake. Wazao wake waangamizwe, jina lao likafutwe katika kizazi cha pili. Hapo ndo nataka uelewe. Sasa kama kuna kizazi cha kwanza ambacho ni baba yako. Halo? Wewe umezaliwa, baba yako ni kizazi cha kwanza. Wewe ni kizazi cha ngapi? Cha pili. Na hizi kizazi cha pili unajua atataja majina ya baba ya babu yako. Unielewa? Anazaa jina la babu ya na wekeshangazi baki. Sasa yale majina yaliyo kawa, walio kataa mambo ya Mungu, wakafungwa katika kigingi, wakawa katika tabu, yale majina inaanza kufutwa. Halo? Maana hapa hakuna connection ya Mungu. Walikataa Mungu. Waliasi. Walikataa maneno ya nani? Ya Mungu. Paka Mungu akasema hawa watu nitawafuta katika kizazi cha pili. Kabona mshafala mwasikilo amekete bibi. Bana semule. Nikuwa unaumu. Kwa mina mepachike. Mwurani. Chao, chao, boy. Chao, chao, boy. Na hana siku nyingi. Wanasemaje. Wanafutwa. Ile kizazi. Na kwa chesikira. Mbona unasema nini? Uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za Bwana. Wekende, wedeleda majini. Wekende, wedeleda mbengi. Wekende, wedeleda seso. Wekende, wedeleda manga. Nanipata?
Maana hakuna manga inaletwa na mtu mmoja. Ililetwa na baba zako. Sasa Mungu anachukia hizi vitu. Na utakuta kama maombi yameletwa inahamishwa. Pale iko na mnajua nyingine mahali. Sikia maombi yako hapa inapelekwa. Balizo wiki moja na kwa mtu. Hai lakini vipa nyamarambi chao paka kosha bi. Kwa nata mimi nina shida gani na wewe? Pale sasa. Kwa nini uko na shida gani? Kana mmanga wako kukunjiki. Mimi niko na shida. Nenela? Ambapo kuna mmanga iko na channel nyingi sana. Kutoka na damu. Mama anaenda masini mara mbili. Hata mara tatu wengine. Na ni kitu kidogo. Kubali neno la Mungu. Toka katika watu walio asi Mungu. Upate ukweli wa Mungu na upate uponyaji. Na hiyo ndio shida ya mwanadamu. Sasa kabla hichi kizazi cha pili hakijaangamizwa, lazima tukubaliane na nani? Na Mungu. Haleluya. Lazima tukubaliane na Mungu. Sasa kurudi kwa Mungu, wacha nikusomea mahali kidogo, alafu tuende mahali ingine kidogo. Wale watu wanaandika. Tunaenda katika Zaburi 14. Biblia nasema hivi. Mungu amesema moyoni haku. Mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu. Kuna mli Mungu wa badibona. Sile leselo nweke baba yifla mbode vina wasi. Taba nwebe tuta malondi kabua. Jadi biya nini. Jadi leselo nweke yifla mbode vina. Nifa mariba. Kama dada mungine dada yangu. Hilo nduku kwa kaba mmanga vita. Nechi mmanga nwa mariba. Bwana sasa. Unasikia mtu anasema namna hiyo? Yeye anaamini hizo vipi? Na unajua kwa ndani ya kanisa. Hapo nasema nini? Wameharibu matendo yao na kufanya chukizo, hakuna atendaye mema. Hata waombe wafanye nini waseme kwamba Mungu anafanya hawafuati ile Mungu. Na niposa wakati mwingi hata wakija wakifanyiwa huduma hapo, wakienda huko wanatoa sadaka kwa miungu yao. Naya sifaisha baraka mlungu kwa hii. Lakini wakisha changali hii madhabahu na huko kwa shikira shida ibiki. Maana hapa atatua gabi kidogo. Huko wanaenda kutua nyingi. Maanake hapa ndio ni maufunye nyingi. Maanake madhabahu yale nayo msumamia ni nilo. Hapo chini kuna sema hivi. Toka mbinguni wana aliwachungulia wanadamu. Aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Halo? Bado Mungu anatafuta mwanadamu na anaangalia bele kwa bele, maana kuna mtu mwenye akili atakaye nitafuta nimuondolee hii shida ambayo iko kwa watu wanaokufa mapema. Watu wanaotoka na damu. Watu wanaotoka wanaojinyonga. Watu wanaofanya mapatano na Mungu, au mzenyu, au kwa mabandu, ndio huko mtu yuko na akili, ndio Mungu anauliza. Hapo hakuna mtu mwenye akili amtafuta Mungu. Lazima tukubali kumtafuta Mungu. Sio wengi ni kulala maombi, ah? Kutafuta Mungu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye kubariki, Mungu mwenye kuongeza watu maisha. Haleluya. Kama aliniongezea maisha, hata wewe lazima uongezewe maisha. Kama aliniponya, lazima na wewe upone. Kama hata kama ni huduma uliokuwa nayo katatizwa na waganga na wachawi, lazima hiyo huduma ichipuke. Haleluya. Wapendwa, huyu Mungu anauliza, "Bele aombe kuna mtu yuko na akili?" Kama Biblia inasema. Bwana anasema ni toka mbinguni Bwana anawachungulia wanadamu. Aone kama mtu, kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Mungu anahitaji watu wenye kumtafuta. Haleluya. Kumefikia wakati Mungu anataka kutafutwa. Utafute Mungu upate baraka za Mungu.
upate afya ya Mungu, upate maono ya Mungu, upate ukweli wa Mungu. Umefikia wakati yani Mungu anauliza uwaho kwa nini mwana ndikuna mbinguko na akili. Haleluya. Mungu anahitaji watu walio na akili ya kumtafuta Mungu. Hiyo ndio kitu ambacho kimebakia sasa. Hapana malawekana ukimwa tu hai bwana kaso. Bwana na mbona bwana haya bwana unaweka mguma. Chini lakini ndani yako humtafuti Mungu. Kwa roho la malao unatafuta maneno, utafuti Mungu. Halo? Tuni balai na taminia. Tuni balai na tifen. Shani na zee na taminia. Mungu anauliza hapo kwenu hakuna mtu mwenye akili. Anayeweza katafuta Mungu. Kasikia sauti ya Bwana. Bwana alipouliza namna kasema mimi ni kwa. Hata kama watanipiga vita, hata kama watanionea, hata kama watanikataa, lakini nitamtafuta Mungu. Haleluya. Na ndio Mungu akaonekana. Lazima kujitolea mtu atakayejitoa dhabihu kwa Bwana ili wengine wapone. Hebu twende mbele hapo. Twende katika Zaburi ya 102. Tunaanza hapo mlango wa 18. Biblia inasema hivi. Wacha nianze hapo mstari wa 17. Atakapo ya elekea maombi yake aliyomkiwa, asiye dharau maombi yao. Kizazi kitakachokuja kitaandikiwa hayo, na watu watakaoumbwa watamsifu Bwana. Maana ametazama toka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni. Bwana ameiangalia nchi ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa, na kuwafungua walioandikiwa kufa. Haleluya. Hapo mbele hawajaeleza sana. Kwa hivyo Bwana, wale wanaomtafuta Mungu, Bwana ile kilio chao, Bwana walio na mateso, Bwana wanaokufa mapema. Hivyo kuna mambo yaliyofanyika. Hapa nasema kwamba Biblia inasema vizuri kabisa kwamba waliandikiwa kufa, na pengine waliandikiwa kufa mapema. Kwa hivyo kuna nafasi, kwa sababu Bwana amesikia kuugua kwa hao watu, amesikia kilio, amesikia maombi ya watu wanaoomba kwamba jamani, hata ukitumia nabii, Mungu ametuma nabii leo kwako, kwamba kuna watu waliandikiwa kufa mapema, lakini Bwana anashuka, anasema ninashuka kuwafungua waliandikiwa kufa mapema. Haleluya. Wapendwa, lazima tumtafute Mungu. Tunapomtafuta Mungu, Mungu kwa zile kelele zetu tunayomwimbia, tunayomlilia, lazima Mungu anasikia kelele. Bwana amesikia kelele, anasema kwamba maana ametazama wakati kelele zinapo, watu wanapoomba na kulia. Bandulila wewe kwa kila siku adiganu. Kwa kila siku wako bandulienda kwa Bwana. Kwa kibele Bwana wewe na siku la Bwana wa chini baada. Bwana akasikia kilio, na aliposikia kilio, Bwana akakubali kutoa nabii katika hiyo ukoo. Dada yangu aliyetuliwa kuwa amewachiwa akiwa mdogo, pia na yeye alienda akakufa, akawacha mtoto mdogo. Yule ameshinda. Sasa yale madhabahu kama haita disconnect, bali itakuwa inasamba. Inasamba. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, hapa tunaenda kumaliza. Bwana anasema nini? Bwana akatazama toka patakatifu pake, akiwa patakatifu pake, akiwa mahali ambapo yeye anaishi, akiwa mahali yani pale pazuri, pale patakatifu, amezungukwa na wazee 24, amezingirwa na malaika. Yeye akaona, wacha niangalie huko chini na nipeleke ujumbe kwamba nimesikia kuugua kwa hawa watu, nimesikia kuugua kwa huyu mtu aliyefungwa,
ili akufe mapema. Kwa hivyo kuna kifungo, mtu amefungwa kwa kikingi asisikie maneno ya Mungu. Biblia inasema aliposikia hivyo akasema, hawa watu naenda kuwafungua ambao waliofungwa, walioandikiwa kufa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa, ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe kukubaliana na neno la Mungu kwamba upate nafasi ya kumtafuta Mungu, upate nafasi ya kujua huyu Mungu ni Mungu anataka kutafutwa. Na unapomtafuta yeye akiwa mbali, yeye akiwa mbinguni, yeye akiwa karibu, roho wake ako karibu na wewe, ametuma upeo wake katika maisha yako, yeye ako karibu akusikie kukua, na ameshasikia. Yeye kazi yako ni kuamini kwamba kuna kufunguliwa katika maisha ya watu walioandikiwa kufa mapema. Tunaenda kuomba. Yesu, nakushukuru kwa sababu ya wema wako na ukuu wako. Wengi wameandikiwa kufa mapema. Baba, katika jina la Yesu, navunja kila ngome na kila minyoko, kila maagano yaliyowekwa na wazee wetu, yaliyowekwa na wamama, yaliyowekwa na wazee. Baba, katika jina la Yesu, kuna wale wanateseka. Angalia Bwana, neno hili Bwana likaweze kuwa uzima na maisha ya watu wako wakaweze kuishi. Bwana, nakemea kila vifo vya mapema, nakemea maagano yote yaliyowekwa, kila manyumba, kila milima, kila manjia panda, kila hata mitoni, hata kwa mawe, mahali kila mchanga ulionenewa haya, katika jina la Yesu. Waganga waliotuchanja kwamba hatutakufa na kumbe ndio tulikufa mapema, waganga waliotunyosha mambo ya mailizi kwamba tutakuwa kama mawe na ndio tulikufa mapema, na vunja hizo ngome katika jina la Yesu. Kila maneno waliotuandikia katika mafaraki zao, Bwana Yesu, natuma moto katika nyumba za watu wako. Bwana, ukaponye watu wako, ponya hiki kizazi kilichobakia katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nakupatia heshima kwa sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba, amen.